mradi huu umefanyika vizuri na ni mradi wa kilomita moja ambao tumeutekeleza katika barabara mbili. Barabara ya Bomani Kilosa na barabara ya katika tarafa Ikungilo. Mradi huu umekuwa na ufanisi mkubwa kwa sababu kwanza ndo mradi ambao umetufungulia kwa maana ya mji. Tumeweka taa za barabarani na pia na alama pia za kuongoza watu barabarani. Na ni mradi ambao kiukweli tunaishukuru serikali ya awamu ya tano kwa sababu ulikuwa ni mradi wa ahadi za viongozi. Na mradi wa pili ambao tumeutekeleza wa mradi wa maendeleo ni mradi wa barabara ya Tumbi Mango Kindili. Barabara hii ina urefu wa kilomita 15, lakini tumetekeleza kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza tumetekeleza katika mwaka 2017-18. Awamu ya pili tumetekeleza katika mwaka wa 2018-19. Na kimsingi barabara hii ya Tumbi Mango Kindili ni barabara korofi. Lakini tulichokifanya tumejenga maeneo mengi, tumejenga vipande vya zege ili kusudi iweze kudumu kwa sababu tulikuwa tukiweka moram maeneo mengi ilikuwa inaoshwa. Na ilikaa muda mrefu barabara ilikuwa haipitiki. Lakini TARURA ilivyoanzishwa, basi juhudi zikafanyika kwa ajili ya kuweza kuitengeneza ili kusudi iweze kupitika katika kipindi chote cha mwaka mzima. TARURA Nyasa imekuwa ikitekeleza miradi kila mwaka tangia imeanzishwa 2017-2018. Na katika mwaka huu ambao tupo wa 2021, TARURA Nyasa tunaendelea kutekeleza miradi ambayo sana sana ni inaunganisha vijiji na vijiji kwa maana ya madaraja na hasa zile barabara ambazo zilikuwa hazipitiki. Kwa vipaumbele, lakini vipaumbele vimewekwa katika maeneo ya madaraja. Madaraja kwa maana kwamba kuna vijiji ambavyo mpaka muda huu tunavyoongea walikuwa hakuna chombo cha usafiri ambacho kinafika. Na tunaendelea na ujenzi wa madaraja ambayo watakuwa naunganisha wananchi kwa maana ya usafiri. Na sasa maeneo ambayo tukizungumzia huduma za afya, lakini ni pia na huduma za kiuchumi. Mwanzo kabisa barabara yetu hii ilikuwa chafu sana na ilikuwa ipitiki. Watu walikuwa wanapata tabu jinsi ya kusafirisha wagonjwa toka hapa kuelekea kituo cha afya. Nilikuwa tunabeba mizigo kichwani, usafiri ulikuwa mgumu. Kwa maana hiyo saizi barabara ni nzuri, magari yanapita, pikipiki nayo pia inapitika. Mizigo nayo tunasafirisha kiurahisi na hata wagonjwa pia tunasafirisha kiurahisi. Kwa hiyo serikali tunaishukuru sana kwa msaada huu ambao tumenini. Kwamba tunashukuru kwa ajili ya barabara kuanzia mwanzo, kwa kweli ilikuwa na usafiri mgumu. Mizigo tulikuwa tunabeba kichwani, akina mama kujifungulia njiani kupitia. Usafiri ulikuwa upo, watu walikuwa wanakufa kwa sababu usafiri ulikuwa upo. Kwa hiyo tunashukuru serikali, saizi usafiri barabara inapitika pasipokuwa na matatizo kufika kwenye kituo cha afya. Kijumla kweli barabara zetu toka mwanzo ilikuwa chafu na toka mwanzo ilikuwa pole nini. Tunawashukuru sana wa TARURA, wametusaidia barabara yetu ipo nzuri na mpaka sasa hivi tuna watoto wanaenda shuleni vizuri bila wasiwasi, bila kikwazo chochote kile. Kipindi chake walikuwa wanatembea kwa shida sana. Hata pikipiki tu ilikuwa haipitiki na mizigo tulikuwa tunabeba kishida sana. Hata kipindi wanawake wajawazito walibeba kwenye machela. Kwa hivyo tunashukuru sana